sana wananchi wa Vihiga Mrembe, Mrembe Handi, Mlimwoyo, asanteni sana. Baba amerudi, amerudi Vihiga. Tuna furaha, tuna furaha. Ndipo ni furaha, nyoe mkono hapa. Nimekuja na kupiga mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia kuna? Si kuna jambo? Jambo ni ya kwamba Wakenya wamechoka. Sio punda imechoka, punda imeanguka. Punda imeanguka. Mzigo umekuwa mzito sana. Nimesema chole imechoka, hawakusikia. Sasa kumbe imeanguka. Mzigo umekuwa mzito sana. Nataka punda isimame. Hii mzigo imekuwa mzito. Ushuru imekuwa mzito sana. Kule wanasema ati afadhali nipatie mimi ushuru uchukue mshahara. Manake ushuru ni kubwa kushinda mshahara, sio? Pale ingine wakina mama hawezi hata kuzifuka nywele, hata kwenda kwa kinyosi imekuwa mzito sana kwa wengine, sio? Bei ya mafuta imeenda wapi? Kodi ya nyumba imeenda wapi? Unga imeenda wapi? Mafuta ya kupika imeenda wapi? Sukari iko wapi? Lodging imeenda wapi? Ni kila kitu. Hata condom. Jana mtu mwingine aliniambia mimi alienda kwa hospitali kununua condom, akapata kama makata condom hakuna. Sasa mambo yamekuwa mbaya zaidi. Sasa nataka daktari ya kutibu, sio? Sio? Daktari ya kutibu hiyo gonjwa anaitwa Odi. Odi. Hawa jamaa hawakuwa na mpango ya kuendesha serikali. Walikuwa wanaendea tu porojo na propaganda. Walikuwa wanaendea porojo propaganda peke yake. Kupinga mambo ya uhuru. Atiyo bei mafuta iko juu. Atiyo sisi tutasaidia wanyonge, tusaidie mahasla, tusaidie mama mboga, tusaidie nia jua kali, tusaidie watu wa bodaboda na kadhalika. Haya yote yalikuwa ni maneno matupu. Kama kunyamba kwa punda. Hawakujua na mpango ya kuendeleza nchi. Sisi kama ODM tuko na sera sanifu ya kuimarisha uchumi wa taifa letu. Tulisema kila Mkenya aliyezaliwa katika taifa letu ana haki ya kuishi, right to life. Hiyo ni haki ya kwanza. Haki ya pili ni right to food. Haki ya kupata chakula. Hakuna Mkenya ambaye atakana lale na njaa bila chakula. Tatu, right to health. Haki ya maisha sawa. Kila Mkenya kama ni mgonjwa, ana pesa, atahana pesa, apate matibabu sawa sawa. Ndio mambo tunasema tutaleta baba care. Baba care. Baba kia na Ruto kia. Baba kia na Ruto kia. Unataka Ruto kia, baba kia. Baba kia, Ruto kia. Tukasema. Hello. Hello. Tulisema. Kila mtoto ambaye amezaliwa katika nchi yetu, hata kama wazazi hawana pesa, ana haki ya kupata elimu sawa sawa na watoto wengine. Kuanzia nursery, primary, secondary, mpaka chuo kikuu, asome bure bila kulipa chochote. Tusema namna hiyo, sivyo? Alafu sisi tukasema the right to employment. Kila Mkenya ana haki ya kupata ajira.
akimaliza masomo yake apate ajira sawa sawa. Sasema haya yote. Sasa Ruto anasema atanapatia Wakenya kazi kule Saudi Arabia. Ati huko sijui kwa hiti. Ati wewe uende ukwe kama mngoje mlango, kama watchman, au pagasi, au mpishi ya Waarabu. Unataka kwa hii kazi kama hiyo? Kile kazi unataka? Na mshana anapeleka kule kwenye harem. Anaweka pale ambayo Waarabu wanampanda kama punda. Unataka namna hiyo? Eh? Unataka kazi kama hiyo? Hii ndio kazi unataka? Kazi ya serikali sio kutafuta kazi katika nchi kigeni. Kazi ya serikali ni kuleta kazi ndani ya nchi. It is the responsibility of the government to create a job within the country, not to send people to look for jobs outside the country. Unaona vizuri? Unaona vizuri? Hii atimwende mtie kama watumishi ya watu wengine huko nje. Hiyo kazi mnataka? Hiyo kazi mnataka? Sasa ya jamaa walisema ati wanataleta hii mambo matibabu imewashinda. Mambo ya elimu sasa watoto wamechelewa nyumbani, hakuna karo. Hakuna basari. Si basari imetolewa hapa kwenu? Unaona basari hapa? Si watoto wamechelewa? Kwa sababu jamaa wameshindwa kuendesha uchumi wa taifa letu. Sisi kama ODM tuko na sera sanifu ya kuimarisha uchumi yetu. Uchumi ipanuke, kazi ipatikane kwa vijana, wakina mama wapate kazi. Sawa sawa? Vijana sawa sawa? Kwa sababu tunasema waliiba, lakini imekoma kwa koo, imekataa kuteremka, inawanyonga, inawanyonga. Samananiwa sasa. Hiyo ndio sababu mimi nasema nataka tuimarishe chama chetu cha ODI. ODI. Nataka vijana waingie ndani ya chama. Vijana ni nguvu zaidi. Pale ambapo wazee wamechoka, wazee waende juu. Waje hapo chini, vijana washike hapo chini. Sawa sawa? Na wamama waingie ndani ya chama. Wamama ndio ni maua ya chama. Wamama mko? Mama mko? Mko tayari? Mko tayari? Vijana mko tayari? Vijana mko tayari? Walio tayari niweke mkono hapa juu. ODM. ODM. Hapa tuko hapa na gavana Otichilo nafanya kazi sawa sawa. Tuko na seneta Kisenza Sosi nafanya sawa sawa kabisa. Hapa vijana wenu wawili Aladwa wenyewe anafanya kazi nzuri sana kule Nairobi. Sasa nyinyi wenyewe nataka mwingie ndani ya ODM sawa sawa. Mko tayari? Mko tayari? Wale ambao wako tayari nione mkono hapa tena, mkono juu. ODM. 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 Asanteni sana.